wapendwa watazamaji wa channel pendwa ya Veronella urembo na fashion. Karibu sana kwenye hii channel. Utajionea mishono mbalimbali ya vitenge pamoja na vitambaa pamoja na video mbalimbali za urembo asili. Hakikisha tunabonyeza neno lililoandikwa subscribe ili usipite na video zangu nyingi. Woga naweka hapa kila siku. Nawapenda sana mnaozidi kutembelea channel yangu. Asanteni sana kwa support yenu. Tunaomba tu enjoy video yetu.